sababu gani mwanitenda hivi? Uongo mwanena kunihusu mimi. Hamnifahamu, hamnijui, kile nafanya maisha ni kwangu nyumbani. Kwangu nyumbani. Mlijidai eti nyie marafiki, kumbe nia zenu zilikuwa kuni kunitenganisha na mpenzi wa moyo wangu na kuniacha mashakani tabani. Na nichuki ndio na jinsi mlivyo jitolea kuniudhi bila matokeo ya nichu kinyo na hisi ni kiwaza jinsi mlivyo jitolea kuniudhi bila matokeo ya yenu misi shukuliki nayo. Mnavyo ishi mimi zinahoja nayo. Kinachoni husu si lazima mkifahamu na kushinda mkipiga domo. Mkipiga domo. Mlichotenda kwangu kweli hakifai kiwango cha uchungu mlinipa yani. Sina heshima kwenu tena, ukuta chuki mlijenga katimie nanyi. Katimie nanyi. Na nichuki ndio na waza jinsi mlivyo jitolea kuniudhi bila matokeo ya nichu kinyo na hisi ni kiwaza jinsi mlivyo jitolea kuniudhi bila matokeo ya nichu.